Hello? Ni Kipkoske ni mgani? Okay, unacho nachua Kipkoske ingi, kuna wale wa sanda tena kuna wale wa ushago wa nini, wa iti nkilene isu ngale ninge. Ah, kwara! Kwara ufo wewe, kume ni wewe unipigia simu leo after iso miaka sote. My God! Mi unacho na shanga unipigia simu leo after 20 years, unemesikia sote yako nikachua tu ni wewe, lakini sasa kwara uko Kipkoske, my God! Yani, after 20 years, the skin, tulikuwa tunakaa na wewe the skin. The same. Mi hata nilikuwa nafikiri utakuja kunioa wewe. Because tulikuwa tunapendananga, tulikuwa tunafanya fitu sote pamoja. Mi nimeshanga. Nimeje after 20 years? Oh my God, nioa. Uko na watoto wangapi? Uko na watoto wangapi siku hizi? 9. Kwenda huko. Watoto wa 9 utapeleka wapi? Nilikuambia mimi ungenioa mimi ningepanga usasi angalia hiki kimtu. Oh my God, thank you for calling me. Mimi hata ndakuja ni kumake sure nimeku. Unajua ulikuwa unanifikiria. Wewe. Nauliza, ni nini inaendelea? Acha niongee na huyu mama kwa hata. Pikipiki kinakupiga na kutuangia simu baadaye na kukoni. Je, Masunda inaonekana mimi kama siko hapa? Watu ni kucheza na simu. Hapana, hiyo ilikuwa ng'a emergency ni. Oh, ni emergency kushinda kazi eh. Si ndio? Hapana. Mimi kuanzia leo sitaki kusikia habari ya simu hapa kwa hoteli. Mtu yote akiingia kazi atakuwa kiacha simu yake kwa ofisi yangu. Tumeelewana? Lakini Mathew huyu ilikuwa urgent. Usiniambie habari ya emergency, hiyo ndio nimesema. Manake naona mnanizoea na sitaki kuzoeleka hata dakika moja. Mimi natoka. Na nikirudi utaamua kazi ama simu. Sasa hiyo ni human rights, you gani huyu ni huyu mama anajaribu kunionyesha. Umejikata na shoka? Hapana, basi hata ingekuwa shoka pigia ole mapia. Kwani ni nini imefanyika ndio nakuuliza? Pigia ole mapia. Sasa nampigie mimi namjuaje? Ndio ni chivye kwetu. Afanye nini? Wao ndio wajua mali nitasikwa pale chini ya mwofa. Hebu nielezee kama umegongwa na shoka ama ni nini? Mama unaona hapa? Hapa karibu na nini sipano kodi. Hapa angalia hapo hiyo risasi iko hapo nitoe. Risasi gani? Ungekuwa umegongwa risasi ungekuwa sasa umesimama. Ah, mama kayaina. Ninaenda. Unakufa umefanya nini? Si unieleze. Unaona paka zikipita kwa hewa. Wanyana wanyagacho eh tatam. Wanyana wanyagacho eh tatam. Ayayaya. Wewe, yes. Mimi sitaki mchezo. Ama mimi. Si unieleze ni nini imefanyika? Manake unapiga kelele, unanionyesha vitu hata sielewi. Nimeshambuliwa. Nimeshambuliwa. Na nani? Nimeshambuliwa mamluki. Ole matope sitaki mchezo. Kuna kimamluki kiko huku mama. Kitatumaliza. Kiko na mandefu hivi, nyele inakaa kama ya njao ile ng'ombe ya kuzaliwa. Alafu anaenda kuna mashuka, anaenda imebeba mfuko iko na AK-47. Wewe unacheza na risasi? Na akasema atapiga mimi kwanza, alafu mugaka tatu juu ni kinono. Ni nani huyo? Alafu aende kwa Chemasuta. Ikimsikii kinavaa kishuka hivi, huku nyuma kinaenda kimebeba kama utungi. Iko na masiwa na AK-47. Oh, bahali yake. Huyo.
lakini. Na amesema ataanza na mimi, arudi apige mugaka za statu, chemasunte, wewe atajua kama tatumia karumbusta. Wacha ni kuambie, mimi ndio nimemleta hapa na mimi ndio nimemwandika kazi. Mama. Na yeye ni manager. Manager? Wakusimamia hapa kama mimi siko. Mama, huyo mtu sasa mimi naonelea tu mfute. Aende saki atuwache na amani yetu. Sasa iko hivi, tuendelea na kazi akiwa manager. Na kama hautaki, itabidi uondoke. Hakuna ile itakusaidia nayo. Umenielewa? Kuondoka nayo sioni kitatua lolote. Sasa utajipanga. Tutanan Atanama di mayati mida fade Alla anam gurra chone ferenji atu yana garate. Lakini hiyo wimbo unaimba ni funny na nichekesha. Chemasunde. Leo you are very beautiful. Unichua nigiguona tu hivi. Stress yangu yote na bote. Gwanta leo vile motobe lugu anafanya fitumba ya babo. Bili ikipito sebendi. Asande bas, nimekushukuru wewe kwa kuniambia hiyo. Leo uchabaga hiyo mafuta ya gawaina. Mungeta mungeta. Mkona mama. Wajago filo chai. Na by the way, chumasunde, chabati mungua. Unachega nini wewe? Mtafanya ni feed na uchinga senu. Sasa hiyo ni nini unasema? Ati chapati imeungua. Si mimi najua ile kitu ilikuwa inamaanisha ya kwamba chapati imeiva. Unasema imeungua. Bora umechiganisha gungua na guifa. Si umechiganisha sasa shida ugo wapi unanichegelea kama mtoto? Haiwezi. Na ujibishane na mimi tena. Nige kuambia kama imeungua wewe ukishiganisha wajana naye gaifo. Mama anafala mchoka na? Na uchwe mimi ni nani? Wacha kubishana na mimi. Eh, uchwe mimi ni nani? Wewe mbona comprende hapo mambo ya kuiba ama kuchomeka ile society na nini na customer kwa ndani batala mambo sabu kuungwa na kuiba sitaibiana mbele usieni customers utafu customer karibu sana customer kwela to karibu to our 5-star hotel yes and thank Kole you customer ilikuwa na mambo mingi hapa lakini usijali ni kawaida ya maisha madam oschaya daktogo mambo yako tu sawa uko smart. Wewe leo unaniambia niko smart, alafu sasa nakuangalia tena wewe uko smart, sasa tutakuwa watu wawili utiko smart. Niko smart. Ndio. Haya, smart tupo sasa kwa watu wa unaosha kuocha mpaka. Baka sina ngara. Yes. Yes, naetangu wa matumbo wanasemanga cleanliness is second to heaven. Asima singara kabisa matumbo. Kungara kungara. Oh yes. Hii nae expert yuko hapa hii expert yake hii. Mutobe! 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 Ah, Abadika! Sorry! Abadika! Joe, how are you? Where are you? Nini? Eh, I'm not going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm Margis. Ni kuacha ama ni kuweka mate yako kwa chakula? Sina ngara angalia angalia. Just look yourself. Angalia. Na uangalie bali wewe anaocha angalia vile na gachafu angalia. Angalia takatak chafu angalia. I don't know ocha ngatu hapa hii ndio area ya sanitization of the insiders. Sanitization la education. Wewe unajaza na nani? Yaani hii wakati yote mtobe tumekuwa tukugula mate yako. Hapa tunajua lazima uweke kitu inaitwa nini osmosis ingie enter leta kitu inaitwa hydraulics. Usitaki guchua osmosis sichue nini hata iguo autophagous na iguo photosynthesis sitaki guchua mimi sikiza hii moto mimi mtumbo hakuna bahali itaenda no matumbo inaochangwa hivyo bahali yake sikutoka siku sababu zetu tunaochanga matumbo hivyo una breathing hivyo shunaona angalia vile imengana ona sikiliza hii utabeleka si uko na family.
Si familia yako umesoma mate yako, hii utapeleka ukule na familia yako na hii nitagata kwa mshahara yako. Unachoa watu wa health care wa Gugucha hapa? Hiyo hotel atafungwa. Wao unachoa hivyo? Sio watu wa health care wanakulanga tu matumbo. Sikiliza vizuri. Hii matumbo hakuna bahali inaenda. Na hii uendee nyingine. Na nimekupea dakika kidogo na kucha kuangalia. Na gocha kusupervise. Utachua uchoi. You will know, it's not to know. Watch your money. Go your one. Chubis. Nga, nga, nga. That's about 2.9 shangwa. I'm going to give you 2.9. That's the other one. I'm going to give you a kiss. Una resign, una kumbuka, unanga pesa. Oh, what are you going to do, man? I'm going to give you Ana nimesahau kumbe hakuna menu atutaandika. Menu ndio hii tumeandika hapa. Lakini hatutasiandika kwa karatasi tu. Tutaandika tu siku baadaye. Ah. Ndio. Is what as you see? Ndio. Okay. Moko na chips. Chips tuko nayo. Na ugali? Hata ugali tuko nayo. Na chapati mko nayo? Chapati tuko nayo. Na juice? Chuis tuko nayo. Lakini nakuuliza wewe kwani unataka kitu kani because unauliza kila kitu. Hizi chakula sote utakula usimalize. Si tumbo yako itakuuma. Oko na sambusa. Sambusa iko. Na mayai? Unataka kitu kani customer nikuletee because sasa unaona ni kama unataka kuanza kunikasirisha na Okay, tulia mata msisumbuke. Weka TV. Television toke nziliisha asubuhi asitawekwa ni television ni Utakula ama utawatch television nani? Unajua unanichanganya. Sawa. Tuwacha kwa pesana. Nipatie menu. Wewe kitu wako ni mzuri menu hakuna. Menu ndio ya tu. Sinona mamitika menu alafu waka. Kwani wewe umesoma ama utasoma wewe? No. Ni nini nakusumbua? Ile kitu mimi nakula. What I eat is what you eat. Ile ni magwamba. Ndio unanipatia. Hakuna chakula ambayo inaitwa menu. Menu ni... Ni kitu ya chuu ya kuandika ndio uandike cha. Wewe kwani wewe ni mshamba? Ni nini mko nayo? Hakuna sitima, hakuna chakula, hakuna menu, hakuna wifi, hakuna ni nini mko nayo? Sasa tuko nayo. Niambie kini unataka mara moja unanichild unanikasirisha sasa nimechoka. Madam. Ndio. Niletee chapati. Chapati na nini? Niletee na sahani. Chapati ni sawa na kuwekea kwa sahani obviously. Obvious. Ni nini unataka na chapati yake na sahani basi? Leta chapati na jai. Hivyo tu. Kwa nataka kunipatia nini nyingine na jai? Customer wewe lakini. Lakini nini? Nimekutana na mtu cheese. Cheese amefanya? Kuna kimtu kingine kiko hapa ndani kwa hoteli kinanisumbua yake Mungu. Kinaitisha chakula mo, kinaitisha. Alafu hata akichukui yoyote, ati anakula chapati peke yake. Anataka chapati sio ni sawa. Anataka chapo, mwekee tu chapati. Anataka katakata ama anataka ikiwa diagonal ama anataka ikiwa ya swimming ama ni bunga. Mkaka huyo mse ananisumbua kabisa nikimuuliza. Kama uulize tutaharibu kazi. Okay. Awe mweke yoyote mimi sitaki kwenda kusumbuana na yeye mweke. Sana chemashundo usiharibu kazi yangu na chua kile nabanya. Enda umuulize yako hapo na utabanya chakula iungue wewe enda. Haiye. Mutobe. Mutobe. Wale mutobe. Unaweza kuchienjoy sasa. Asante kabisa. Just in case unahitaji kitu yote unaweza kunielezea nitakuja. Sawa. Okay. Wewe msichana. Msichana nakuita kuja hapa. Wewe sorry customer umemaliza haraka. Nimemaliza haraka. Ka? Hii chapati, hii meenda wabi?
Sijui. No, jibu swali. Hii chapati imeenda wapi? Kwani ulikuwa umebeba kisu juu naona umekata ni street hivi. Correct. Hata wewe hujui kama nilikuwa nimepaka kisu. Hebu angalia meno yangu. Meno yangu inaweza kukata hivyo kama kisu, si ndio? Sivyo. Utakula bado sasa mimi sijaelewa hapo. Bas, niambie chapati imeenda wapi? Siwezi kulipa kitu nusu. Hakuna kitu mko nayo hapa. Na ukiniletea chapati unaniletea ikiwa hakuna mahali pengine. Ha. Aki kusema kweli siwezi nikaelewa. Moga mogaka. Pego shida gani? Nasikia magelele nyingi yanapogu hapa. Iko shida gani? Sita. Ndio hii. Sielewi mimi si nimechanganyikiwa. Si naona ni chapati iko na shida gani gasta? Ama ni chumvi haijatosha, sugari nini anaguzama na mafuta mengi? Ndugu yana usinikasirishe. Gastoma. Chumvi na sukari nitasikiria wapi na chapati haijafika kwa mdomo yangu? Ah gastoma. Kama si wewe unacho kuna gastoma mwingine analetaga maneno kama hii. Chai anakunywa anabakisha nusu anasema si chacha si wewe unacho kuna wale ugonaye tabia kama hii. Ukiangalia hii mdomo imekula kitu. Cha matunde. Hii mtu kama anaongea ukweli, hii chapati nini imefanya hivi? Mugaka ndiye amenipatia hii chapati. Sasa mimi sielewi kenye inaendelea. Cha matunde. Hebu gwenda ita mugaga sasa. Gwenda ita mugaga. Gastoma, ugoshwa ni si mugaga. Wacha huyu akuja aeleze. Yes, boss. Mugaga. Oh. Nene. Si ni chapati. Unaona gwacho chapati? Hii ni chapati ama mnaona nini mnaulizana? Wacha mugaga, wacha kushika chapati ya watu na mgono. Wagelia gogo sawa ugishika nani atakula? Nini nakusumbua? Chapati mugoga. Kama ulikuwa unachoo ugo na cha, haba chagula yego mingi ulikuwa unapatiwa. Mcharago si unapata? Eh. Kakasto makuta sita. Wacha kujaribu kuleta ita customer hapa. Mimi nilipe fungu la 10 kwa kanisa na nikuje nilipe fungu la 10 kwa hoteli. Kama una buncho yako kola kila unakula chapati. Weka mugoga. Shut up. It's not it mugoga. Wewe unaleta maneno gani hapa unabishana na customer nigeo hapa mbele yako? Sikiliza hapa. Uwezi kuwa unaharibu biashara hapa ndani. Mugoga, hii chapati nini mafanya hivi? Angalia vizuri. Kuna chapati zinatoka sakamu freshi, ukitafuta leti yasi, sasa unapita katika zingine zinatoka obori, zingine zinatoka circular, zingine ziko hexagoni, zingine zinatoka ziko triangle. Ukipika zinajikata na gisu kabla sifage hapa. Mugoga, wewe ni watoto wako wanakutegemea ama ni wao wanategemea? Na wategemea. Ebu, nisikisa fusori. Gama hii chapati awesi rudi file legua. File gutoka ya guansi ulebega. Eh? Gasi, finish. Kama basi ni kumaliza kazi ya mutu, hakuna hacha kazi ya mutu hise juu ya mukate. Ndiyo hiyo kula unone, ndugo yangu mwanamume mzima lakini uwezi pika kwako. Ndugo kocha hapa tu kula vitu na kulalamika kwa kasi kwa kwako. Yes. Uwe. Sajamberi, unem sajamberi.